Naam, tumeona kwamba Maina Njenga anasema kwamba yeye ndiye kingpin wa eneo la Mount Kenya, kitu ambacho kimepelekea kwamba azidi kukosolewa na baadhi ya wanamemba ambao wanasema kwamba hajatosha kuwa mboga, hajatosha kuwa kingpin wa eneo la Mount Kenya. Mpenzi mtazamaji, ndio taarifa tumekuwa tukiipata moja kwa moja katika habari zetu. Fahamu kwamba huyu ambaye ni Maina Njenga amekuwa zaidi akizidi kuonekana kwamba anazidi kusema kwamba yeye ndiye kingpin wa eneo la Mount Kenya, lakini Rigathi Gachagua pia anampinga na baadhi ya wanamemba, tukiona kwamba Kuria, Maina Njenga na Rigathi Gachagua wamekuwa kilengo kama watu ambao wanazidi kupigania mlima Kenya kuweza kusema kwamba hao ndio wababe eneo hilo. Swala kule kizidi kubaki kwamba Ruto alizidi kuambia kwamba bado yeye ndiye kingpin sababu hajaondoka kwa uongozi na bado yeye ndio kusema katika taifa la Kenya. Sijui kwa mtazamo wako chukulia vipi hatua hiyo, mpenzi mtazamaji. Ningependa uzidi kutumia fursa hii kuzidi kujiunga nasi kwa kubonyeza kidude cha alama ya subscribe. Fahamu kwamba sisi ndio bora zaidi nchini Kenya ndani ya Msingi News, ndiposa uzidi kupata habari zetu. Cha msingi tu ni uzidi kulike, subscribe and don't forget to share this video, ndiposa uzidi kufurahia habari zetu, mpenzi mtazamaji.